Your Excellency Deputy President, Right Honorable Speaker, na CSS na viongozi wenzangu, Bwana Yesu wasifiwe. Pole Your Excellency nimekuja nikiwa nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa nafanya ile kazi ambayo ulinituma kidogo ya chama kule kisi. Your Excellency, hii maombi ambayo tunafanya leo ni very special. I wish tungekuja hii Kericho County na maneno ingine tu na si maneno ambayo yametuleta. Lakini vile Biblia inatuambia ni kwamba God has a reason and purpose for everything, and in everything we give thanks to him. Na kwa hivyo ningependa kwa niaba ya viongozi wa Kisii na wananchi wote kutoka Kisii na Nyamira County kutoa rambirambi zangu za dhati kwa watu wa Londiani na Kericho County kwa jumla, na kuomba Mungu ya kwamba awafariji na wape nguvu mnapopitia majaribu haya. Nimesikia kwa machache viongozi vile wamezungumza. Mheshimiwa Murkomen Senator amesema kwamba kuna regulations ambazo utaleta bungeni, ingine ikiwemo ya kamera na maneno mengine. Mimi nakuambia ikikuja bungeni, kwa sababu niko kule, wewe ujue itapita. Hiyo itutaipitisha. Lakini kwa sababu ya hiyo maneno ya kamera itabidi ujaribu kuconvince Mheshimiwa Cherargei. Nimesikia ukisema gari zote zitawekwa kamera. Sijui kama ni PSV ama ni zingine. Cherargei akasimama akakuwa na shida sana kwa sababu sijui kwa nini hizo gari ndogo hizo. Sijui ni nini anaweka kwa gari, sijui ni nani anaficha kwa gari, lakini niliona akicomplain. Lakini tuko pamoja kwa hiyo and we'll support. Asante sana. Thank you very much Senator. Keep correct. Thank you. See you again.